¡Oye! Wamependeza, wajapendeza. Hapo vipi? Aise. Ndugu zangu, wanaikanda mjini. Nadhani kwa wale ambao wanaifahamu. Mimi naitwa Dr. B. Kati mlegeza. Wa mdabulo. Kwa nimefurahi sana kufika kwenye huu mkoa wa Ikala. Ndio. Lakini pia vile vile. Nilipokuwa nikiondoka kule Ikulu. Nilikuwa nikiaga pamba bwana kuna kijana wangu kule ana harusi, kwa hiyo ni vyema sana niweze kufika. Nimefika hapa. Wao kuna wengine walikuwa bado hawamfahamu rais. Lakini kwa ufasaha zaidi nimeweza kufika hapa. Hayo anayeongea ndiye president. Wako wengine wanaweza kusema huwa nabana mambo lakini hata upendo nao tuwe tunajifunza kulipia TRA. Hapa kuna kijana kama amempenda kwa 100%, basi nateu. Hilo ni kipu. Inatakiwa mpende kwa 85% tu. Hizo zinazobaki wapi? TRA. Hapo vipi? Tunakuja sasa kwa upande wa hawa vijana. Wewe utakwenda kuzungumza neno moja kwa mwenzio na wewe utalirudisha, sawa? Mwambie nimekupenda kutoka moyoni. Nimekupenda kutoka moyoni. Mwambie nimekuweka rohoni. Ado. Mimi nimekuwa nikimhitaji sana.